wazee wamenizoea sana kunichukua kama nje kila mahali, lakini si mbaya. Hebu kam. Huyu yuza. Huyu jina yake anaitwa Steve Robert, afisa majina. Sema na shout bana. Kwani unaogopa kamera wewe? Si mtu wa kamera ukuja kabisa. Ati anaitwa? Mimi ni mchama wa cyber, naitwa Robert Juma. Robert Juma. Karibu next. Wendani. Karibu Wendani. Ah, huko ni Wendani. Mimi ni Bernard. Bernard. Yes. Bernard usiseme hi. Hi. Mazee nakwambia huyu msee anafanya ngabizi na ya cyber hapa hivi. Sasa toto hii. How are you? Niko poa. Kuna ka cyber kako hapa hivi kanaitwa Studio and Paint. Printing what? Cyber skill blah blah. Sasa wana deal na vitu mob. Oh, by the way, wacha niongeleshe huyu ndio anazitoa. By the way, nikuulize Robert, una deal na nini? Hii cyber yako ina deal na nini? Na nini ABCD what blah blah. Yes, cyber yako ina deal na tuko na passport. Passport. Tuko na tunafaidia watu KRA pin. KRA pin. Na open new account. New account. KRA pin. Nafanya NSSF. NSSF. NHIF. NHIF. Watolea payslip. Payslip inatolewa. Vandia watu project. Project like which kind of project? Tuko na CPO project. Kuna CPO project. Academic project. Oh, na academic project. Umesikia hiyo ama bado? Tunafanya watu binding, lamination. Lamination. Na pia tuna train watu online writing. Oh, una train watu online, eh? Yeah, it's a affordable price. Ati huu jamaa na train wase kwenye online? Online writing. Mazee si mukam jo, tuko ndani ya kawe ndani jo, mazee. Yeah, mutu cheki. Muta follow the instructions zangu, eh? Yeah. Una train, like, kwa online aje sasa. Wajama wanyandaka mambo na writing. Hili ya tisu wapate kakitu kwa mfuko. Kakitu kwa mfuko. Yeah, so ni kumaanisha where you are, wanaitango is trainer. Si, wanaitango aje, I'm trainer, kuna majina fulani hapo. Sijaisikia vizuri lakini, hiyo ni bada. Bada, poa. Sikate hapo. Hi. Karibu sana kwa ofisi yangu. Karibu sana Mr. Kandis. Ya. Mazee nasikia kuna vitu mwa kuna kuonyesha wasee. Sawa ni zaidi ya kwa ufupi. Okay, kwa ufupi, hii ni cyber. Ni cyber na hiyo ni Robert Juma. Ambaye ningependa kusaidia vijana katika shughuli zao za kuhustle. Za kuhustle. Hapa na pale. Especially sasa hivi ukiona kupata kazi imekuwa ngumu na vijana wameshindwa jinsi ya kujikimu katika maisha, lakini wakati mtu anapokuwa na hii skills at least anaweza pata kitu sasa. Vijana, msione kama kuanza vizina ni ngumu ama nini, unaanza ni kidogo kwenye uko nayo, kidogo kidogo kwenye itafiu na nakumbuka tukianza nikianza hapa kidogo kidogo kwa kadis nimetembelea mara ya kwanza hizi sasa hivi tumepanua room imekuwa kubwa. Yes, of course, by then nilijenga hapa katua kadogo sasa hivi naona ni ofisi kubwa sana. Hii ni ofisi kubwa sana. Yeah. Sasa katika harakati ya hiyo ofisi yangu kuna services nyingi ambazo tuna offer. Tuko na printing services, tuko na photocopying, tuko na lamination, tuko na binding, tuko na spiral binding. Unaona? Tunafanyia watu mambo na lamination, scanning, na na passport. Mtu akitaka passport anapata, mtu akitaka at least service nzuri anaipata hapa. Anaipata hapa. Yeah. So bana, nimesikia by the way pia una train tu vijana wa story na unahitaji hiyo ya kutrainiwa na laptop nini kwa online. Okay, ni academic writing. Oh, yeah. So, hii academic writing huwa tunatrain at affordable price. Kwenye at least mzaa kisha doka hapa hivi, anaweza kuwa self-employed. Oh, okay. Yeah. So, you employ the young, the youth. Yeah, I have trained actually so many young youth. Yeah. Which are now actually ni wanajifanyia kazi yao na sasa hivi sisi wanaishi mahali pazuri kwa sababu ya kuwa train and affordable fee ya only 2,500.
Wow. Yeah. And it is just a period of 1 week. Utakuwa uko sawa. Jamani atatapanisha kasi. Unaweza kumajua kwenye nipe pai kwa smart at least mtu akiona iko sawa. Eh, ah Robert, sasa. Hizi vitu unafundisha mtu aje? Sababu kwanza ni kile hapa hivi. Lakini you can open your laptop, you show the people how. What's up, this is training, man. Zetu kwa train. Tunaniambia hii ni kitu serious. Oh, Robert, so umesema academy yako unafanya unadeal to train yourself now. Like what sema? Okay, karibu sana sa swag artist kwa ofisi yangu hapa Kahawa Wendani. Nakaribisha watu wote ambao wanako na service zenye nitakana tuwasaidie, especially academic writing ambayo vijana wengi wanahitaji kupata kitu kwa mfuko na hawana. So this is an opportunity that kila mtu anaweza pata kitu na anaweza jifaidisha hapa Nairobi, at least apate kitu. So tunapokuja sasa wakati wa academic writing, we normally have 5 sessions ambazo huwa tuna go through, which is actually academic writing. Tunafunza mzee achue kuandika, achue kuformat, achue ku... Excuse me kidogo. By the way, unaweza wapatia namba zako za simu, unaweza ziangalia hapo down. Siwa show the numbers, namba zako za simu unaweza wambia. Okay, namba yangu ya simu ni 07-46-57-11-88. Namba yangu ya kazi, na ukitaka kunipata wakati wowote ama unataka kunifikia ama uko na service yoyote yenye ungependa pia ufanyiwe kitu mzuri, unanipata na hiyo namba. Na mazee huku kuzinafanywa mpaka online, usisahau. By the way, rudia hiyo namba. Okay, namba yangu ni 07-46-57-11-88. Hapo sasa, you are welcome, Joe Mapanzi. Wote ndani ya Kahawa Wendani direction, wakitaka kupata wanakupata kuanzia direction ya kutoka Wendani Junior. Wendani Junior from there. Wendani Junior, everyone know Wendani Junior. Next tukikuja karibu na Palace, hapo pita Ked Palace. Ked Palace karibu na Chim Factory. Next one ni Mato ya Mlokeje, yeah, at the Baragon House. Oh yeah. Yeah. Una kaplace unakama hapo na pika kona hivi kidogo utaiona hiyo cyber iko hapo mzee. Shukrani sana my friend. Utaona namba zake za simu hapo. So you appreciate the worker. Welcome to Kahawa Wendani, karibu na Wendani Junior Primary School. Inaitwa primary school. Academy. Academy. Thank you.